بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. Udongo ndio malighafi iliyotengeneza miili yetu. Ni kwa baba yetu Adam na mama yetu Hawa. Kisha maji dhaifu yakaendeza uzao wetu kutoka kwa baba yakaishi katika matumbo ya mama zetu. Nachukia kuwa kiburi kwa sababu kibri ni vazi la Mola na hakuna litakayemtosha zaidi yake. Siwezi kumuuliza mtu kwa vitisho na kujikinai eti unanijua mimi ni nani, kwa sababu majibu ninayo, najua siri yangu. Mimi ni maji dhaifu ya uzazi yaliyogeuka damu, iliyogandamana kisha pande la nyama, iliyokuja kupewa mifupa na ngozi tumboni kwa mama yangu. Hakuna hila wana nguvu kwa mwanadamu isipokuwa ni kwa uwezo wa Mungu. Maisha yako unayadiriki wewe mwenyewe, ila mazishi yako itasimamiwa na watu wengine. Wale uliwadharau labda kwa ajili ya kipato chako, hukutaka kuwabeba kwenye gari lako, siku ya kufa kwako watakubeba mabegani mwao. Ulikataa wasiingie nyumbani kwako, makaburini watakuweka na kukuingiza mwanandani. Kwa nini niwe kiburi duniani? Alhamdulillah kwa neema hii ya umri mpaka leo, nikihesabu mwaka wa ziada katika masiku niliyotumia duniani, lakini pia nikipunguza katika akiba ya masiku yangu ya kuishi. Nimeongeza siku nilizotumia, nimepunguza siku zilizobaki. Umri ni kama akiba iliyoko benki. Ukitoa zinaongezeka mfukoni, zinapungua kwenye akaunti ya benki. Nafurahi huku nazidi kutafakari. Mungu nijalie